Mwaka 2024 ni mwaka ambao unaweza ukasema kwamba kwa msanii Harmonize aka Konde Boy, mwaka mkubwa sana kwake yeye, kwa sababu tumeona ameanza na hiti kali sana kuanzia mwanzo wa mwaka huu 2024. Sasa ametangaza balaa kubwa kuweza kuachia albamu yake mwezi huu tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024, ambapo yeye mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake aliweza kushare baadhi ya jumbe kuonyesha kwamba albamu yake iko tayari na anatarajia kuizindua ndani ya Mlimani City mwezi huu wa 5 tarehe 25. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa nini Harmonize anaachia albamu back to back. Aliwahi kusema kwamba yeye mziki ndo maisha yake, hivyo hawezi kuacha kuimba mziki, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa karibu zaidi na mashabiki wake wa mziki ni juu ya yeye kuweza kuachia ngoma mara kwa mara. Na tunafahamu kwamba Harmonize amekwisha achia albamu takribani 4 hapo nyuma, na hii ikiwa na albamu yake inayofuata ambapo bado hajaipa jina rasmi na bado hajatangaza jina rasmi la albamu yake hii mpya, ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba kuna ngoma kede kede za mastaa kutoka nje ya nchi Tanzania ambao wameshirikiana nao, lakini vile vile kuna wasanii wengine kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Mkali huyu ambaye anatamba kwa ngoma yake ya Nanusu, ngoma ambayo amezungumzia umuhimu wa akina mama, akimaanisha kwamba mwanamke ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana na hawezi kufananishwa na mtu yoyote. Amekuja na surprise kubwa sana. Tumezoea kuona Harmonize akiwa na tangaza jambo lake, analitangaza miezi labda mitatu kabla, miwili kabla, mwezi mmoja kabla, lakini rauni hii ametangaza ikiwa ni wiki chache tu kuweza kutimia tarehe 25, takriban wiki mbili zikiwa zimesalia. Nini ambacho Harmonize anakuja nacho kwenye albamu hii? Tunafahamu kwamba Harmonize hapa katikati alikuwa na ukaribu mkubwa sana na DJ wake DJ 7, lakini licha ya kuwa na ukaribu huo, ukaribu wao ukaweza kuvunjika kuhusishwa kwamba Harmonize amemzunguka DJ 7 juu ya mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Lakini vile vile ikaonekana kwamba labda Posh alikuwa na ukaribu tu na DJ 7, hawakuwa wana date. Mambo mengi sana yaliweza kuzungumzwa, lakini mwisho wa siku watu hawa wakaweza kutengana kikazi zaidi. Lakini vile vile ikaenda mbali zaidi kwenye album ambayo aliweza kuiachia DJ 7, kuna ngoma ambayo alimshirikisha Harmonize, na katika moja ya ngoma hizo, ngoma moja iliweza kufanya vizuri sana. Watu wengi waliweza kusema kwamba huenda ikawa ni kiki kwa upande wao, lakini hivi sasa Harmonize naye anakuja na albamu yake nyingine, ambapo tunafahamu kwamba hivi karibuni pia alitangaza mwaka huu huu Ibra atakwenda kuachia albamu yake nyingine 2024. Lakini vile vile kwenye ngoma ya Dharau na Ibra, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa kupitia kwenye digital platforms mbalimbali, ukizungumzia upande wa Spotify, YouTube, lakini vile vile iTunes na sehemu nyingine nyingi zaidi. Nyimbo hii imekuwa pendwa zaidi, watu wengi huenda wanatamani kuona combination nyingine kati ya Harmonize na Ibra kwenye albamu yake hii mpya ambayo inakwenda kuachiwa hivi karibuni. Lakini vile vile ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize utakutana na comment nyingi sana za watu juu ya albamu yake hii mpya, huku wengi wakitamani kuona ujio wa Harmonize kwenye style tofauti kwenye upande wa ngoma zake. Imana mkali huyu kabisa kwenye upande wa kuandika. Inasemekana kwamba huenda kuna ngoma ya Rayvanny kwa pamoja, kwa sababu kipindi ambacho Harmonize ameweza kushinda tuzo kule nchini Marekani, aliweza kurudi na tuzo za Rayvanny na kuweza kumkabidhi nyumbani kwake. Watu wengi huwa wanatamani sana kuona ukaribu wa wasanii hawa ambao wametoka pamoja pale lebo WCB Wasafi, walilelewa pale.